kuletea sarafa. Rose, ni nini? Mtu sitavunja besheni yako. Ah, Mama Ian, hizi sio zile fake mnanua kwa barabarani. Hii ni mali shwari na oriji kutoka kwa Ken Poly. Ati Ken Poly? Ebu karibu chai, nikueleze. Ni hizi vitu zako ni smart. Karibu chai. Asante. Sasa, unaona hizi vikombe? Hiyo kiti umekalia? Hii meza tumekelea chai. Hii tu nimebeba nao chai. Hii jug. Hata hizi bakuli nimeweka sukari. Zote zimetengenezwa na kampuni ya Ken Poly. Ken Poly? Ken Poly ni kampuni ya kutengeneza bidhaa za kutumika nyumbani za plastiki. Kama vile vikombe, viti, meza, lunch box, ndoo, besheni, tray, sahani na zingine nyingi sana. Na bidhaa za Ken Poly ni ngumu na zinadumu kwa muda mrefu sana. Rose, mbona kujiwekea siri hivi? Na hizi bidhaa za Ken Poly zinapatikana wapi? Kopia. Kopia? Bidhaa za Ken Poly zinapatikana Kopia. Na sio lazima ati uitishe hizi rangi ambazo niko nazo. Kama upendi hizi kala, bidhaa za Ken Poly zinakuja kwa rangi tofauti nyingi sana. Na ukiagiza bidhaa zako, utaletwa kwa agent wako wa Kopia aliye karibu na wewe kwa bei nafuu kabisa. Ah, hiyo ni nzuri sana. Sasa hata hii chai sitaikunywa. Acha na mimi niende nikaagize bidhaa za Ken Poly kutoka Kopia. Nataka hiyo meza ya blue, viti za white, jug ya blue, besheni ya orange, ndo ya purple, lunchbox ya Ian. Agiza bidhaa zako sasa na agenti wako wa Kopia.